Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida hii ndio Mbosso Show na hii ndio site ambayo tuna make sure ya kwamba kila trending stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unafaa. Na hii leo Daktari William Ruto ambaye ni president wa Kenya ama ni 50th president of Kenya ameweza kuachilia list ya wale cabinet secretaries ambao wanaingia baada ya wale wengine ambao wamekuwa kwenye hiyo serikali ambayo imetoka kuweza kufikisha hatima yao. Na kwenye ile list ambayo William Ruto ameweza kuiachia leo, ameweza kuwataja ama ameweza kuwaonyesha hawa cabinet secretaries ambao ni wapya kabisa ambao wanaingia kwenye serikali yake. Na wa kwanza kabisa ni yule anayejulikana kama Professor Habrab Kithure Kindiki ambaye amemfanya secretary ama cabinet secretary wa Interior and National Security. Pia kuna huyu mwingine anayejulikana kama Professor Njuguna Ndung'u ambaye amemfanya CS ama cabinet secretary for Treasury and Planning. Pia kuna huyu mwingine anayejulikana kama Aisha Jumwa, ameweza kushaguliwa akiwa cabinet secretary for Public Services. Pia kuna huyu mwingine anajulikana kama Adan Duale, pia yeye ameweza kufanywa CS for Defense. Pia kuna mwingine anajulikana kama Alice Wahome, ameweza kufanywa CS for Water. Kuna huyu anajulikana kama Alfred Mutua ambaye amekuwa ni governor wa Machakos County for sometimes, sasa hivi ameweza kumfanya CS for Foreign Affairs. Kuna Moses Kuria, pia ameweza kufanywa CS for Trade. Kuna Rebecca Miano, ameweza kufanywa CS for EAC, Harid and Sami Harid Lands. Pia kuna huyu anayejulikana kama Onesmus Kipchumba Murkomen, ameweza kufanywa CS for Road and Transport. Kuna huyu mwingine anayejulikana kama Roselinda Soipani, ameweza kufanywa CS for Environment and Forestry. Pia kuna huyu mwingine anayejulikana kama Sekaria Jeru, ameweza kufanywa CS for Land and Housing. Pia kuna huyu anayejulikana kama Penina Malonzo, amechaguliwa akiwa secretary ama cabinet secretary for Tourism. Pia kuna huyu anayejulikana kama Franklin Medhika Litori, ameweza kumbadilisha ama ameweza kuteki party ambayo ilikuwa ni ya huyu jamaa anayejulikana kama Peter Munya, ambaye ni CS for Agriculture. Kuna mwingine anayejulikana kama Susan Wafula, amekuwa ni cabinet secretary for LD. Kuna huyu anayejulikana kama Eliud Ewalo ama Owalo, amekuwa ni CS for ICT. Kuna huyu mwingine anayejulikana kama Ezekiel Machogu, amekuwa ni cabinet secretary for Education, ambaye ilikuwa imeshikiliwa na huyu jamaa anayejulikana kama Magoha. Kuna huyu mwingine anayejulikana kama Davis Chirchir, amekuwa ni CS for Energy. Kuna huyu anayejulikana kama Ababu Namwamba, naye ni CS for Sport. Kuna huyu mwingine anajulikana kama ni Simon Shelugui, amekuwa ni Cooperative and SMEs. Kuna huyu mwingine anajulikana kama Salim Vuria, amekuwa ni CS for Mining. Kuna huyu mwingine anajulikana kama Florence Obore, amekuwa ni CS for Labor. Na hivyo basi tukiangalia wale wote ambao ni watu wameingia kwenye hiyo serikali ya huyu jamaa ama kwenye hao cabinet secretary, ni wale watu wote ambao ni watu wa UDA. Na hivyo basi hapo serikali sasa ishafomika, na wale wote ambao walikuwa kwenye hile ama recent one, sasa hivi wote washatoka.